Kikuyu gospel singer Maggy Shii finally responds after allegations that she traded her explicit photos for 650,000 shillings. Hapo hivyo nimechill na Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV, are you holy? Hello guys, and welcome back to Holy J TV. Of course, it's your boy Holy J, your number one infotainment news plug. Na manze, kama uja subscribe kwa hii channel, kindly consider doing that because great content is coming, and thank you so much manze. Ile support mnaendelea kunionyesha, as usual, I salute you guys. So kuna hii story imekuwa ikitembea sana pale mtandaoni, na ilitoka na Kikuyu whistleblower pale hivyo Facebook, na ni blogger anaitwa Kamau Atoria. Alikuja na hii story ati Maggy Shii amekuwa akitumia picha zake